majina mimi naitwa William Kipto Kurugat. Tunatoka sehemu ya Eldoret Wasikisho Gaudi. Na kijana anaitwa Collins Kirwa. Yeye pia tuna ni kijana yangu ya last born. Kijana vile tuligundua kwamba ako na ugonjwa wa moyo. Yeye alilalamika juu ya macho. Macho akiwa shule hakuwa na vizuri. Hakuwa nasoma. Macho zake zote zilikuwa na inatoa machozi. So tukaongea na mama yake na nikamueleza kwamba ampeleke hospitali. That was in 23 of January. So ilifanyika hivyo na daktari ule alireceive yeye ndio akagundua kwamba yeye ako na shida na moyo. Na yeye akapelekwa akafanywa ultrasound na ikagundulika kweli ako na shida ya moyo. So ilikuwa mshangao sana wakati mama alipokea hiyo ujumbe kwamba mtoto ako na shida ya moyo. Sababu niko kazini nje, sisi tulikuwa tunakomunikate tu hali ya matibabu ya mtoto. So kijana kila wakati saa zingine analalamika, anachoka, anahisi kuchoka, anahisi joto nyingi kwa mwili. Saa zingine anakunywa maji nyingi sana. So hakuna matibabu tulikuwa tunaona kama hatujatibu hiyo wakati wote. Tunatoa yeye shule tu anakuja anapumzika nyumbani. Kisha akipoa kidogo anaenda nyumbani, anaenda shule. So kwa anapenda shule sana. So juzi tu ipe majuzi tukapata report kwamba kuna matibabu hapa Gertrude Nairobi. Hiyo kitu iliingizwa kwa mtandao. Kwa msichana wangu alireceive hiyo message. Nataka nishukuru sana sababu alipokea hiyo nini message, akatumia msichana dada yake ambaye alinieleza hii jambo ya matibabu. Travel tarehe 23, tarehe 24, I mean. So, on 29, kijana akaskriniwa na tukaelezwa tuende nyumbani. Tutapata kuitwa hivi karibuni. Mwezi wa 11 tukaitwa na tukaelezwa kijana anakuja anafanywa assessment. Na hali ya mtoto sahihi naona ni sawa. Mungu tu ndio alipanga hii mpango ya kumtibu. Na watoto wale wenzake walitibiwa kwa hii hospitali. Nataka niwashukuru hata hospitali kwa jumla, madaktari wale walijitolea kutuwasaidia. Tunashukuru sana kwa maneno ya kijana. Matibabu, tunaona matibabu iko sawa. Respond vizuri. Nataka nirudie tena niseme hospitali ya Ketu ni hospitali nzuri. Hatukujua hiyo
hiyo wakati yote hatu kujua kama kuna hospitali kama Gertrude ambaye ataweza saidia watoto. Nataka niseme tu nashukuru nyinyi wote, management ya hospitali, doctors na vyovyote ule alisaidia. Nataka niseme asante. Sina mengi ya kusema. Just to say thank you to the hospital. I was just feeling annoyed. All the time, fever. But we had the hospital information. I was triggered. And just now I'm feeling well. Just want to say thank you. That's all. When I grow up, I would like to be an aerospace.